Ah, wazee, wajamaa ugali man hapa. Nakumbuka jana abolingo na ngai zile nilileta. Leo Sunday asubuhi ndio hii tunataka kuzitengene. Kabisa. Usibanduke, tuko na Abigail hapa. Leo tunataka pia ajue namna ya kupika. Hebu mwangalie na Abigail ngoa atalimie. Wambia leo tunapika nini? Bolingo na ngai. Sema bolingo na ngai. Thank you. Sawa mama. Bolingo na ngai yetu ndio hizi. Tuzitoe kwa fridge. Ah. Nice. Kabisa. Ai kwa zile siko shaundwe. Shika hii mama. Ilikuwa shaundwe. Shika hapa. Shika na nguvu. Shika hapa. Shika na mkono. Vruta. Shika hii. Shika hapa. Vruta hii. Shika hivyo. Kwa na mkono hii. Good. Hata hii. Hii naweza kuna mkono. Good. Shika hapa mamu. Siogo pesi kukati. Shika tu kabisa. Sasa jamaa tutazikatakata. Tukisha zikata. Zichemushwe. Alafu process nyingine ni kuchomwa vizuri. Na kwambi kitu inakuwa katamu. Vuta kabisa mamu. Kwe hada. Vuta. Okay. Sawa. Kwa hapa juhi nini. Baridi. Shika hapa. Shika bolingo nangai hapa. Weka mkono basi hivyo. Sawa. Ah, hivyo zinaweza tatoka hii design tu huko zinaweza. Hii. Hata it doesn't need a mambo more. Nisikie. Bali iko mambi. Shika mambi. Shika hapo, nikate. Shika unavuruta. Vuta na nguvu ndio kikate. Sawa. Yes. Wajamaa, bolingo na ngai. Hii kitu kama ujai kula, tafutana na mimi ukule. Mam, shika. Shika pande hii, shika hapo. Mam, hii, inaitwa aje? Bolingo nanga? Okay. Bolingo nanga hii. Orchestre. Bolingo. Bolingo nanga eh. Why bolingo? Ninjika hapo mam. Shika kabisa na nguvu. Kama shika hii, pande hii. Hapo yeye vruta. Vruta hiyo bolingo na ngai. Yambusi. Heroin ni bolingo. Hana kwanga zamu, anasikia musi sana. Haya hii bolingo, hana kupatia nguvu. Wewe anapata muscles. Wewe aja Mungu anakuwa. Shika ngoja mama. Ngoja nionyeshe. Shika hapo. Shika hapo. Bas. Ndio tusiharibu bolingo na ngai. Yani kama zimeisha sasa tunataka kuziosha. Shika ima. Very good. Utakuwa bolingo na ngai master. Wajama, sasa ni kuziosha na kuzitia kwenye sufuria. Unaziona eh? Kiusha pande hiyo. Hivyo. Kabisa. Waziona karibia kabisa. Namna hiyo. Kisha kutia maji kidogo. Sambamba. Na tuzichemke.
Good job. Ndio hayo sasa. Kipindi cho kingine tutakiona zimeiva na tuweze kuyachoma. Inafanya kitu tunaita gutball roasting. Then therefore we're going to put it in the table and consume. See you there.